hivi nyinyi huyu Penina yuko hapa tunapofanya vikao vya jadi hapa vya asidi anakuwa hayo fanya aondoke ndani aondoke anatuletea uchulo ngoje kwanza nimfuate ukileta habari za jambo mfuate huko unidumi unanichanganya sana wewe eh ulikuwa wapi mwanangu nilikuwa kanisani baba Ulikuwa kanisani kufanya nini kila siku tunakwambia tunapokuwa na vikao Jumapili wewe ndio unaenda kanisani huyo Yesu anakusaidia nini ni nani anakuambia masuala ya kuokoka wakati sisi tunapaza sauti kwa ajili ya mambo ya mimi basi naomba mnisikilize na mimi niwaeleze mtuambie nini basi msinishutumu sana baba mama
sisi tumeamua kuokoka. Tena mimi nimekuwa wa kwanza kabisa. Mrudie Mungu tuokoke. Yes.